kituo cha ICT cha Kalawa kilicho chini ya idara ya serikali ya elimu ya ICT na mafunzo ya kazi ya kaunti ya Makueni ni miongoni mwa vituo vilivyoenea kaunti nzima. Vituo hivi vimepewa jukumu la kutoa mafunzo ya msingi ya ujuzi wa tehama. Vituo hivi pia vimechukua hatua ya ziada kukuza ujumuishaji wa matumizi ya ICT pia miongoni mwa watu wanaoishi na ulemavu. Huyu hapa Felix Mutisia anayetumia kituo cha ICT Kalawa na kuweza kutumia kompyuta katika kufanya kazi yake. So my name is Felix Mutisia Chulu. Kanindan, the Department of Finance and Socioeconomic Planning. As a researcher. During this time, I've been able to access CSE Center in Kalawa and acquired computer basic skills. These computer skills have helped me so much that I'm now able to make my reports as an intern. Since before, I could not make handwritten reports. So this is something so great for me. One thing that I want to encourage the youths to utilize the CSE centers for their personal development. Thank you. Felix Mutisia ni mwanafunzi wa ndani katika idara ya fedha na mipango ya kiuchumi ya kijamii kama mwanafunzi wa ndani wa utafiti. Felix alionyesha nia na shauku ya kupata ujuzi wa kutumia kompyuta kwa kuwa hakuweza kamwe kutoa ripoti iliyoandikwa kwa mkono. Furaha ya Felix ilikuja wakati alipotembelea kituo cha ICT Kalawa kwa mara ya kwanza baada ya kutumwa kama msaidizi wa utafiti wa CIDP. Jukumu lake likiwa ni uandishi wa ripoti, kuwezesha ushiriki wa umma na kuandaa maelezo mafupi ya uandishi takwimu ya kata. Kwa niaba ya msimamizi wangu na wale wote waliofanikisha makala haya, kutoka kwangu Nzioki Mutuku, msaidizi wa ICT katika kitengo idara ya ICT, sina la ziada ila ungana nami kwenye makala mengine ya teknolojia. Kwa heri.